huko jitenga. Mwazibu. Katika Biblia, ile kitabu cha Mariko na ya Johana. John, mwanzo ya kwanza. Nasema ti mwanzo kulikuwa na neno. Mwazibu. Na neno ilikuwa na Mungu. Na neno hiyo kulikuwa ni Mungu. Sio? Neno ilikuwa ni Mungu. Sio ilikuwa ni Mungu? Kwa sababu tunasema yale neno ambayo imetoka ya Mungu. Sisi tulipenda katika mashindano. Alafu baadaye pale kukawa na mashindano pande hii na pande hii. Ungeona chemukati na watatu pande hii. Na wanne pande hii. Chemukati anasema yake na wale wanne wanasema yao. Simuliona? Simuliona? Chemukati anasema hii ni ukweli. Lakini wale wanne sherehe wanasema hapana hii ni ukweli. Sisi wenyewe tulisasa tukaa katikati ya tukashangaa. Na anasema ukweli kati ya watu. Baadaye kule mahakama anasema ni chemukati. Lakini Mungu halali. Mungu amengoja Odessa, mnani umetoka kwa Mungu. Yule jamaa ambaye umetoka kule ndani akapiga parapanda, akasema hapana, ile ya chemukati sio kweli, kweli ni hii. Simona hapo? Simona hapo? Yeye anasema chemukati alikuwa anasema uongo. Anasema kweli ni hii. Sasa ni ya kwamba sasa tunasema kujibukati, kama unasema hii ni uongo, toa yako ionekane. Hajatoa yake. Hajatoa yake. Kwa sababu gani? Watu wengi wajua kwamba Chebukati mpaka leo hajachapisha matokeo ya uchaguzi ya urais. Hajachapisha mpaka leo. Kama katika Kenya gazeti. Sheria inasema Election Commission must publish the result of the elections from 290 constituencies. Akafanya, ile alifanya alichukua counties